ladies and gentlemen, put your hands together for Obinna. Wajana, waduto jana. Andia kiza nona sandora. Andia kiza nona sandora. Andia kiza nona sandora. Holy Ghost, fire, fire. Whoever is not responding is a devil worshipper. Holy Ghost, mambo ni mengi, masani machache. Tumbili mambo ni mengi. Mimi hata siwezi simama, nishakuwa affected. Yani wewe uko na laptop, mimi niko na desktop. Eh. Yani mimi niko na mzinga, tumbili yako na chesa. Bro, we built for comfort. Built for, that is for speed. For speed, bro. Yeah, that is for speed. Vera, weka nini kwa mbao. Hey. Bed car. Si uko na cushion. Wewe. Lord. Obinna. Hey. Obinna. Hey. Yani hivyo. Hivyo ndio hii meza imepanda bei. Tumbili. Hey. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is nature. Yani sahi hata Vera akirudi soko haezi pata mauzo. Hey! We! Ay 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 ay. Ngoja wacha tu deal na tumbili kwanza. Eh. Yes. Hello, how are you? I'm good. Tumbili, pambana na hali yako. Anaelewa French. Mimi napenda vitu kubwa kubwa. The Bible says multiply and fill the heart. She is already filling 3/4 of it. Huyu amejaza meza. Mbili wewe. Sasa meza ni earth. Wacha wivu. Eh? Miluma manade makati yango na utopodi gombo die. Bro, angalia. We kiyango meza no tiende na. Najua unasikia mbaya. Aje? Unasikia mbaya, bro. Juu uko na huyo? Uko na inches. Uko na inches. Vera. Bro, eh. Unajua juzi mili aliambiana kwa bunge. Eh. Vijana, nini, uko na inches? Wacha bwana. Nani alikuambia Vera anataka inches? Anataka nini? Vera tuambia ukweli. Bila inches utoboi. Na hivyo ndo Obinna umeachwa. Kwani? Hawa toto 22 niko nao walikuja na mama zao? Wale bro. No. Hawa toto 22 walikuja na mama zao. Sawa, acha nikuambie. Ama ni Bluetooth device. Simple biology. Yeah. You need inches kupata watoto. Oh. Yeah. Emotional dummy. Yeah. Wacha Vera salimie watu. Yes. Atu introduce kwa huyo mrembo. Yeah. Alafu tuwaache waende si tuanze kukumbuka Fred Omondi. So, before aseme kitu. Yeah. We've been dating for the last 4 minutes. Oh. Hey, karibu nishtue. Si chukua hii. Yeah. Hi everyone. Simama bwana. Simama. Ngoja kwanza, enda usalimie Fred Omondi.
Enda usalimie vizuri. Hey! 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 Something must kill a man. Obina. Obi. Angalia macho za Freddy bada anaangalia. Freddy bada anaangalia. Freddy. Ah, Vera kujukae huku, kujukae huku. Bada anaangalia. Ako huku. Oh. Anaangalia Magda. ako pale kwa light skin. Kai side. We are here for Fred Omondi. He was a good friend of mine. And we support him all the way through. And again, we stand with Eric. And I love you all so much. I really had to make sure I'm here today. And I've been in touch and I've been involved as well since this happened. It was very sad. And yeah. So thank you so much, Obina, for having me. I actually didn't expect to come on stage. Oh, you know, many voot. Oh, babe, Aya, give me a hug. Hey, I'm choking our toto. Where? Sasa, we, I hope hakuna mtu amerekodi hiyo kitu. Sitaki shida na ule mama mwingine. Sitataja watu majina. Aya, wacha beba salimie watu. Hello, mi naitwa Imani. I'm a good friend of Vera. So, tumekuja kushow support for our late brother over here. Thank you for all coming out and supporting. Asante. Aya, karibu. Thank you very much. Wasemu simame kwanza. Simama uambie goodbye. Aya, salimia Freddy kidogo. We. Hey. Unajua. Lakini. Okay, it's fine. Unajua wasichana waliangusha kampuni ya kamisi. Wakangusha kampuni ya bra. Sai sasa ile wireless. Okay, it's fine. Let's not talk about it. Let's talk about other Obi, unajua kitambo? Eh. Kitambo kwa before millennials. Yes. Ulikuwa unafunua nini ndio uone nini? Ehe. Siku hizi unafunua nini ndio uone? Siku hizi hata before fun. Aya, na pia unaweza funua na ukose. Kama hiyo. Me, you know, I don't wear those things. They are kidogo irritate. Okay, it's fine. It's fine. So today, wacha before tuanze kuongea about Fred Omondi, a very good friend of mine. I have some receipts that I want to share with the people tonight. He was a very good friend of mine. But before that, so today more in the afternoon, I was coming from Narok. Wewe ulienda kuchokozana wewe. Siwache niseme vile ilikuwa. Wewe unachokozana wewe. Wacha niseme, kwa ilikuwa. Sikuwa lakini mbono unachokoza watu wameenda kufanya vitu zao bwana. So watch and explain we what reject happened. You. We reject you. Okay. So I'm driving from Narok. So there's a tour we're doing with them on Facebook. So I was going to check the venue yesterday. So coming back today, I saw a video of a lady shoving the police. Lakini sasa mdomo yangu. Ai. Sa ingine wani kisha unge na jambia, Obina, unge nyamaza. Sasa mdomo yangu ikanipeleka huko, alafu data. Data ni nini? Nimeaka kisimu hapo, no. You know, what this lady? Hey. Na wambia kimeniramba. Salasi ya kenda kanivutia bangi ine. Salasi ya kenda members, yeah, members. We cancel of the members. So, mimi nimefika Nairobi sijui nini nafanyika. So I've come nimefika back say tumbili ananiambia we unajua Twitter una trend number 1 nasema nimepea nani mimba tena. Nimeingia hivi Twitter we. Okay, before tuanze this is what I will say, my stand on finance bill. I rejected with all my children
And all my baby. Okay. She do stand there. Okay? Because even before that, I looked for Babu Owino, nikasema kuje kwa show, tuonge. I explained, alafu reject. In the end of the show, I said, I've had it. We've read it. To may dissect, si tagi. Na Tuesday, nikasema, Tuesday niko kwa ground, tear gas, tear lala. Sindio? Well, be now. Wait for Tuesday. No. One thing, as Kenyans, on we don't Tuesday, do, we are not patient. On Tuesday, you said you will be on Thursday. Apana. No. Siku ulikuwa sema. Ulikuwa gym. Tumbili, this is how my schedule works. No, I drop the kids to school in the morning. I go to the gym. Then we know that. Hakuna kitu yako atujui. You post everything. Una post mpaka demu wako. Ah, demu wangu mgani? Si una posti demu wa Facebook. Sindio? Uyo si demu yangu? Nani ajui? Uyo, demu wa Facebook. Wewe ndio Facebook. Demu wa Facebook. Mimi umejua vizuri. Mimi niko na ambare. Ambare wapi? Ako hapa. Ako hapa. Wewe. Goja, ako peke yake ama ako na ule mze tajiri? Aki yako na ee. Okay, mimi siko na ambare. Lakini tajiri kusema ukweli, tusaidi ambare for 1 minute. Tunataka tuwa salimie watu. Asalimie watu. Hey! Weka welo buwana, tuguelo buwana, welo koko dojo. Tugina tumno buwana. Omere yaundara. Welo koko dojo. Welo. Doja telo me koko dojo. We, we're Victor. Ije pulo, we're Victor. Bitishi hapa. We're Victor. Hey, ume notice leo mademu wote ni Fred wanabamba. Fred ndiye anaenjoy leo. Wapi makofi ya Mrs. Obina yawa? Well, Mrs. Rapudo. Sorry. I'm here for Rapudo. Sorry, man. Slip of the tongue. Tubili, when nini leo nitaki? Bro, wala rango. Bro, I'm here for Rapudo. Not for Fred. Auta choma. Are you here for Rapudo ama for Fred? For Rapudo. Rapudo. Mimi ndo next of kin wa Rapudo. Zindio, next of kin. The Bluetooth device. Kila mtu achukue wake, sindio? Kama umeamua ni miwa, sindio? Chukua miwa yako. Hey. Aya. Ofweneke. Ai. Roho yangu huwa haikupendi tu. You don't like to see me shining. Bro. Niko hapa na ambare, sasa umetoana wapi na baby? Sasa ona. Lakini bro, when you aim at the moon. Bro, listen. For this one, I was not aiming at any moon. Bro, kiliniramba. Ona, before and after. Bro. Sawa. Bro. Baby. Aye. Hey. Aye. Baby, unajua nilikupigia simu tukuje hapa, simu yako ilikuwa mteja. Huyu hapa. Ofweneke ni wewe uko hapa siku hizi? I'm your brother. You are not my brother. Tumetoka mbali. Umetoa na wapi na demu wa Facebook? Baby, lakini simu zingine natembea na cheza. Lakini sasa shuali baby, hizo boots. Haya, mboga ni mboga hata kama ni managu. Sasa, gari kwa dereva.
Wadau kimeniramba, baby. Yes. Kahapa. Ozambe, Ozambe, Shivuda, Omane Gamati, Shivuda, Omane. Ngoja kidogo, wacha nijaribu nambari. Wacha nijaribu venye Rapuda alifanya. Hii ndo chance peke yake atanikalia, wacha nitoe simu. Ambare, Ozambe kidogo, babe. Rapuda unaitwa na Churchill hapa nyuma. Nani alileta Rapudo kwa hii vet? Rapudo, relax. Rapudo, oh. Churchill is calling you. Where is he? Yeah, something important. Churchill, there's something bigger than life. Mwambie baba. Baba. Baba is calling. Yeah. Rapudo, yes. There's always something bigger in life. There's more that meets the eye. Oh, God. Wachana, Yobina. Wachana. Hey. Mimi nimekujia Rapudo, si huyu. Rapudo akuje. Rapudo akuje. Datalo ya yabi. Kuja tu sasa. Haya. Hey. Kitumbua kimeingia ndani. Leo haikuwa siku yangu? Haitaikuwa. Mimi leo kimeniramba. Bro. Nataka muniombe. I am going through a lot of problems. And who brought it on yourself? Na ni mimi nimejiletea. Ndio hiyo utazimiwa YouTube tena. Wacha tusimame hapa as one happy family. Ai. Paka umeinua mguu. Sasa. Paka umeinua mguu. Rapudo, si umejua tunakuanga mabesti. Hey! Lakini so, Rapudo anakula kwa high table. Siko hapo kwa hiyo joke. Hiyo sio joke, hiyo ni reality. We, pastor angu ana watch. Lakini Rapudo, anyway. Patia tumbili microphone kama pastor wako ana watch tumbili ananga pastor. Wewe pia kutawa kuchangisha pesa pia wewe. Oh. Welo mbaka sangapi. But bro, unajikasa. Today is about Fred. Usinijaribu. Leo nimetrend Twitter. Bro, nimeokotwa Twitter. Usinijaribu. Uyo shetani mwambia kurudishe huko. Nisifunge usiku na wewe. Wewe. Bibi yangu ako hapa. Bibi yako hapa. Bibi yako hapa. Atufunge na mimi. Wewe. Toka huko nyuma. Ofweneke hivi ni I was gay. Toka huko nyuma. Wewe. I don't do those jokes. Please. Aya. I don't do those jokes. Sasa. Ofweneke siwele umeita Rapudo kwa stage. Tumalize hii mambo bwana. Tunangojewa stage my bro. Aya. Hata tujongea story ya Fred. Sasa mambo imechemuka. Ambare. Simama penye ulikuwa umesimama. Songa hapa. Usisonge Fred sana ambare. Songa hapa. Songa hapa. Unarudi huku nyuma kufanya nini hapo. Baby. Kutembea na ambarai ni kama kutembea na gari ya serikali. Unazunga naye mchana usiku inalala kwa Rapudo. Haya. Baby, unajua nilikurumia ndio nikakupenda. Unajua nilikuwa nimeleo ndio nikaona handsome yako. Ningekuwa sopa singe kudate. Sorry. Usinishike. Sai yari nishiko na wasiwasi ama Rapudo. Haya. Rapudo, congratulations. Unaweza enda nao munini. Yeah, santeni kukuja. Baby, I still love you. Mistaki, mimi nataka. Sini msalimie kwanza. Haya, sitakusalimia hata. Hii ni hagi ya kanisa hii hagi ya. Hii ni le hagi ya ushers. Gen Z, hello. Okay, leo sikuwa ninge stage because I'm here to support my good friend Eric Omondi and to celebrate Fred Omondi. And all I can say is free Eric Omondi and reject. Finance Bill 2024. What's going to be? Obina. Rapudo pia aseme kitu. God is good. All the time. I mean, your God has to be good, as in seriously. Roger. Really. Of Roger. Course, your God has to be good. I mean, why would even ask that? I mean, why are you showing off? Natuambia una brag. God is good. Okay. All the time. Tuesday to parane pale pale. Hey! Revolution is so sexy, even.
reject the finance bill. Amehavana, free Eric Omondi. Reject. I love right. Vera, reject. What's happening over here, yo? What's going on? One home up and bell up here, I go, hey, reject. Hey, Sai. Penye wanaume amekaambia wasimame straight. Wanaume simameni. Oh, washa. Oh, sorry. Yeah. Ladies and gentlemen, are you